Huyu mtoto nikifanya investigation vile huko, naona ni kama alikuwa amepotea, lakini amepatikana. Alikuwa kwa mwanaume ama alikuwa wapi ama kwa kijana, alinificha hapo, akaniambia alikuwa ameenda kwa ati yake. Saa zile anatulia kidogo, anajikuta na act kama mtu mwenye ako kwa ndoa, yani anafanya sex. Nilienda nikapima yeye sasa. Nikaamua kwenda kupima na nikapata ako pregnant. So ndio akaanza kunieleza. Alienda kwa vijana wawili different. Hello Tuko family, we are coming to you from Kakamega County on this episode of My Story. And we are here to speak to a lady who has rescued her niece from an early marriage. And the circumstances that would lead to this early marriage are shocking because the mother is involved. Let's listen in to Rosemary Isaya as she narrates to us how these circumstances came to be. My name is Kingori Wangeshi. Let's dive in. Kwa majina naitwa Rosemary Isaya. Natoka Kakamega, niko Kakamega, niko nyumbani kwetu. How is your family? Family yangu iko na hizo challenges za pale na pale. Mama yangu angali mzima, baba angali mzima. Although ni magonjwa, hawawezi tembea vizuri sana kwa sababu ya magonjwa. Kuna vile walipata ajali. But tena my siblings they are around, wako okay. Na nashukuru Mungu kwa kutupatia uzima. Tumekuja because tumekuwa in touch because of an issue of your niece. What transpired? Let's begin from the very start. Actually nilifika mahali niko na mtoto wa ndugu yangu msichana anaitwa Michelle. Huyo mtoto alizaliwa 2012. Ako na 13 years at the moment. So it has been long. Huyo mtoto alikuwa akiwa kwa hii familia, alizaliwa akiwa hapa. Mama yake alipata ujauzito akiwa ameolewa kwa ndugu yangu na akazaa huyo mtoto akiwa hapa na akatoka hapa huyo mtoto akiwa na 4 years. Ilikuwa inaelekea 4 years, yuko imefika 4 years. So after muda kidogo, because of issues za pale na ndugu yangu, alikuwa ameenda kutafuta nje, mpaka wanaume atafuta nje, na alikuwa ameacha bibi yake hapa. So bibi akadecide, akatoka, akaenda kuolewa kwa kijana neighbor within the area. So baadaye wakati waliona tunafuatilia, akatoweka kwa hiyo marriage penye alikuwa ametoka na akaenda. So mama huyo mtoto alibaki na mama yangu. Ndio hiyo harakati alikaa kidogo, mama tena akaongea anataka kurudi, akarudi. Na ndio hivyo alifika mahali akaenda na mtoto. So there is a time nilikaa kidogo nikaona kulingana na life, sisi tunapenda watoto wetu kukua hapa. Hatupendi watoto wetu wagrow wakiwa nje. Na huwa tunafuatilia damu yetu sana sana. So mimi nilikuwa napenda mama yake kama sister in law. Ndugu yake, bwana yake akiwa baba ya huyo msichana, alikuwa yeye ndiye anafuata mimi. So nilifika mahali nikafuatilia mtoto, nikapiga simu, nikaambia msichana kama naweza ongea na mtoto. Ilikuwa inaelekea karibu haia, mtoto akiwa ako karibu 5 years. Akaniambia siwezi ongea naye, nitaongea naye baadaye. So nilichukua jukumu yangu nikaenda kwa kina msichana. Yeye anatoka Kilingili huko saidi ya Bunyore. Nikafika mpaka kwa boma, nikaongea na wazazi wake na nikauliza wazazi about the mother, yani huyo msichana sister in law. Akaniambia alishaolewa na ako na watoto huko aizitoka. So nikamuuliza kujua hali ya huyo. Ngoja kidogo, alikuwa ashaingia kwa ndoa nyingine? Alikuwa ashaingia kwa ndoa nyingine. So nikafika mahali nika communicate, alikuwa amechange number, hata ndo alinipea. Nika communicate na nikamuuliza about mtoto kama naweza kuja, because mimi kazi yangu mara mingi iko Nairobi. Niwe nikitembelea mtoto na hata akifunga shule akikuja kutembea, na kama ako na mahitaji tusaidie. Akaniambia tutakutana, na akaniambia tutakutana. Siku ya kukutana hakushika simu yangu, niliona message. Akanitumia message akaniambia niachana mtoto wake. Yeye niko na watoto wangu, nisifuatilie mtoto wako na mhitaji kufanyia nini? Mbona naenda baka kwao? So since then nilifika mahali sikufuatilia huyo mtoto tena. Kwa sababu najua mama mwenye amezaa mtoto ni mtoto wake. Hakuna haki. Nikanyamaza mpaka saa hii, wakati imekuwa this year. Nilifika mahali nikapata simu.
Mimi nakuanga kwa Facebook. We are talking about 2025. 2025. But kumbuka hapo nyuma nimekwambia nilitafuta huyu mtoto akiwa na 5 years. Kama amemaliza mwaka tangu atoke, nikakuwa ni ngumu. Nikakuja nikapitia kwa kina msichana. Hiyo imekuja kama after tena a year. Hiyo ni 2020 akiwa na miaka 6. Nimekuja akiwa na miaka 8 tena nimetafuta vile vile. So nikaona kuna ugumu hata kwa kina msichana. Wazazi hawana hiyo power, lakini mtoto mamake ndio ako na power. So wakati alifika mahali alikuwa ananitumianga message, na message ya mwisho ikaniambia nisiai tafuta mtoto, ni mtoto wake, niachane na yeye, nichungane na matoto wangu. So 2025 imekuwa 2025 this year, nilipata message kwa Facebook. Amenitafuta mama yake. So nikauliza, nikamtafuta kwa sababu niko active. Na akaniambia Michelle akona shida, alikuwa anataka aongee na sisi, alipotea. So immediately nilifika mahali nikamwambia tuwezi kuongea kwa messenger. Kuna namba yangu ndio hiyo, na wewe nipe namba yako. Akanipea na nikampigia simu direct. So akasema mtoto alipotea kutoka mwezi wa 4 wa 4 wa 5. Nikamuuliza kuna shida gani, akaniambia Michelle ako na issue tena, issue yenye inahitaji kusaidiwa. Na mimi nikamuuliza na masomo, akaniambia amekaa tu kama mwezi, alikuwa ametoroka. So mimi kama vile msichana wa familia ninapenda kufuatilia damu yangu. Wakati huo nilikuwa niko nyumbani na nikaamua wakati naenda Nairobi lazima nimtafute. Nilimtafuta nikiwa Nairobi nikiwa na ndugu yangu Steven. Tukaenda nikiwa na bwana yangu alikuwa around by that time. Tuka meet Michelle plus na mama yake. She's your niece? Yeah, ni my niece. Nika meet. Nakumbuka tulikutana saidi ya hapo, kuna mahali tulikutana kwa hoteli lakini mpaka nikumbuke. So ni within Kayole. Tukakaa, nikapata mtoto, nikapata na photos wakati tulikutana. After 4 years tulikutana kama mtoto amekuwa mkubwa kama bila yako hivi. So by that time because tunashua bila alikuwa mdogo, nilijua ni yeye. Tukakaa. So mamaka akaniambia mtoto alirudi shule anasoma. Hapo ni mwezi wa 7 this year wakati tulikutana. Akasema mtoto anasoma. So nika decide the same day nikamwambia ninataka kufika penye wewe unaishi. Kwa sababu nilikuwa na personal, it was late, tukaingia kwa gari. Akasema mtoto ni mgonjwa anakuanga na shida. Tukaingia mpaka kwa nyumba yake, ilikuwa hapo Kayole. My husband anakuanga mchungaji, akamuombea, tukamwombea. Tulikuwa mpaka na rafiki ya bwana yangu anaitwa Joab. So tukatoka hapo na tukaelewana tutakuja nyumbani. Tukaelewana kama mtoto ni mgonjwa na anakuanga na issue, at least awe akitembea nyumbani. Akasema shule zifunga tutaenda na yeye. So wakati shule zilifunga, wakati wiki ilifika ya kufunga shule, ilikuwa the last week. Nikawa nakuja nyumbani na gari, my husband alikuwa anakuja na ndugu yangu. So mama yake akaniambia siwezi fika nyumbani na siwezi leta Michelle. Na issue yenye yuko hapa, Michelle nataka tu kitu moja, umsaidie. Nikamwambia tutamsaidia. Tulidecide wote. Akaniambia yeye kufika nyumbani ni ngumu na amekaa karibu miaka mingi aendange hata kwao. Nilidecide nikamwambia kuna transport iko free. Akaenda akaomba nafasi kwa shule, akaniambia omba nafasi. Nikashughulikia huyu mtoto, hata mimi ndio nimshughulikia vile hiyo siku vile alitoka kila kitu kushuka. Tukatoka tukaenda kumchukua kwa hiyo familia, kwa hiyo nyumba. Kumbuka wakati tuliwasidikisha tukaombea tuliacha huko. So in between bila tuna communicate yeye amerudi huko. Kwenda kumchukua kurudi Kakame Western ni sisi tulienda tena. Mama yake akona watoto wengine 2 lakini akatuambia wali separate tena na bwana mwenye alikuwa na watoto. So the way tulipata huko nilidecide on my side, nikauliza the mother, huyu mtoto nikifanya investigation vile huko naona ni kama alikuwa amepotea, lakini amepatikana. Alikuwa kwa mwanaume ama alikuwa wapi ama kwa kijana? Alinificha hapo, akaniambia alikuwa ameenda kwa ati yake. So kwa sababu mtoto hakukuwa free kuongea na mimi, iliisha hivyo. So tukakuja, tukawachukua. Tikiti ya kwanza tukiteremka tulichukua tukaenda kwa kina msichana. Because of ile heshima
Singetoka na msichana na mamake huko na watoto wao wengine na huyu na nikuja huku kwetu hapa kwetu. Nilimchukua tukaenda kwa kina msichana. Tukafika huko nilikadrop huko na msichana akasema tunakuja na Michelle kwao. So wakati tulikuja mpaka kwangu penye si hapa kwetu. Wakakuwa kwangu because huyo mama yangu anakuanga mgonjwa anaishi kwangu. Na msichana watoto wake akawa wamebaki Bunyore. Akasema huwezi kuja hiyo saa. Lengo ya sisi tukuja naye yeye ni lazima angebru mtoto anaenda kwao hata kama mimi na auntie. Kufika mama tulikuwa na maongezi. Akawa amesema yeye anataka kurudi kwa ndugu yangu because hana makao sahi. Tukaelewana na ikawa aenda leta watoto wengine. Hata mimi ndo niliprovide sukari ya huko, nikawapatia sukari. Niliwatembelea kama nikiwa under my brother, mimi ndo nilikuwa in charge because brother yangu alikuwa huko, ikawa mimi nimechukua hiyo njia. Nikanunulia wazazi sukari, nikawatembelea vizuri na tukakuja na huyu na mama yake. Msichana, my niece na mama yake huku. Tukiwa huku tulikaa kama familia. Msichana akasema, which is sister in law, yeye anataka kurudi kwetu na atarudi na watoto. Tukamwambia karibu na watoto. Ilifika after 4 days nilipeana transport, akawa anarudi Bunyore kwenda kurudi na watoto. Na after hiyo 3 days alikaa kwao tena almost 4 to 5 days. Akaniambia nimtumie transport ya kukuja, nilituma hakukuja. What I saw ilikuwa ni a call. Akaniambia mizigo niko nayo ni mingi, nataka kwenda Nairobi, kurudi Nairobi. Na Michelle yeye anabaki huko, mimi nataka niende Nairobi. Sisi tena pitia huko. Nitaenda alafu niende niuze nishughulike vitu zangu ziko kwa nyumba alafu nirudi. Before aende alikuwa anataka kwenda na huyo msichana arudi na yeye Bunyore Ujombani penye tulikuwa tumepitia. So msichana went up akakimbia akakuja kwangu penye nilikuwa niko. Akaniambia nataka nikuongeleshe secret, sitaki kurudi na mama yangu. So mama aka insist, msichana akakuja kwangu akasema auntie, I want to help me, sitaki kurudi na mama yangu huko kwa Ujomba. Mama yangu aende, mimi ninataka kubaki wala sitaki kwenda Nairobi. So before mamake atoka arudi kwao niliongelesha mamake. Mamake ikakuwa ngumu sana, nataka kutoka lakini nataka kutoka na msichana. Msichana akanikataza siendi. So nilichukua time yangu nikaongea na mama nikamwambia huyu mtoto bila amesema aendi ataenda. Kwa sababu ni mtoto mwenye umekana hii miaka na amekuja kwao, acha akae shule zikifunguka unaweza kuja hata kumchukua because shule zimefunga. So from there msichana alikuja kwangu. Akaniambia auntie, I want to tell you the truth. Mimi sijasoma. Grade 6 ndio yenye mimi nimefanya mtihani. Na tangu hii mwaka ianze, my mom alikudanganya. Mimi sijasoma. Sikuingia grade 7. Na hata akikwambia nitoke Nairobi ati anaenda kuomba nafasi ndio tukuje, haikuwa hivyo. Sikuwa ikanyaka shule. Kuna wakati na nikaelewa kwa sababu ya situation ya maisha. Sasa mimi auntie natamani kusoma na mimi nataka unisaidie nisome na sitaki kurudi. Mama anawadanganya tu mimi naenda shule tena bila amewadanganyanga. Ninaenda shule anaenda kuniombea nafasi. Mama auntie hata watoto wengine hawasomi. Ni mimi nakaanga nao kwa nyumba. Inabidi mimi ndo nawafunza kwa nyumba. So nikamuuliza sababu ikabidi niita mama because of si mamaka alikuwa hajaenda Bunyore. Nikamuita nikakaa na yeye. Nikaongelesha mama. Mama akaniambia Michelle alikuwa anasema, nikamwambia hajasoma na sitaki ukue mkali kwake. So alikuja aka open up akasema hakuwa anaenda shule kwa sababu ya hii lakini nilikuwa nataka aende term 3. So nikamuuliza sababu alizokupea zilikuwa gani? Sababu zenye alinipea aliniambia penye alikuwa anasoma walikuamilia documents zake za grade 6. Huwezi ingia 7 kama una hiyo nini ya nini kwenda kulipa kuonyesha ndio uende grade 6. Kuna ile mtihani alifanya ile ya grade 6 ilipotoka alikuwa na deni kwa hiyo shule. Na kwa sababu ya hiyo shule hawezi pewa nini ya kwenda kufanya nini hizo papers zake, mtihani namba ya kwenda kwa another grade. So akaniambia sababu nyingine
Nilifika mahali nikawa alikuwa aenda kwa shule nyingine hata wamemlipia huko, lakini vitu kama vitabu nimejaribu kununua, viatu nimenunua, kuna vitu zimebaki kama vitu kidogo kidogo ndio aingie. So nikajiuliza the whole year huyu mtoto hajaenda shule. Mtoto ananiambia jai kanyaka shule. Hata huko akipeana namba hiyo namba ile ya mtihani pepa zake, still huyu mtoto angesoma. Because of what? Hata hizi vitu zingine inakuwa ni ngumu. Niko na swali. Mtoto alikwambia alikuwa na baki na watoto wenzake, yani siblings wake, yeye ndiye anawashughulikia. Mama yao alikuwa wapi? Alikuwa anasema mama alikuwa anafika mahali anamwacha kama 1 week, sometimes 2 weeks, sometimes 2-3 days. Anasema ameenda job, saa zingine anawaacha. Hivyo inabidi sasa yeye ndiye wa kukaa na watoto, na yeye ameenda kutafuta. Saa zingine upata hakuna. Niliconfirm hata kutoka kwa jirani. Hii mambo yote nilikuwa na confirm kutoka kwa jirani. Huyu mtoto hakuwa ikanyaka shule. Hivyo ndio vile mamake huyu mtoto aliniambia kuhusu the mother. So kwa shule I decided mimi mwenyewe nikaomba namba, na namba niliomba neighbor. Wakati mamake alikuwa kwangu, alikuwa anatumia hata simu yangu kupigia neighbor. Sasa before I take any action kwa huyu mtoto, niliongelesha neighbor, because neighbor angepiga simu yangu nipea na mama yake waongee. Nikaongelesha neighbor, nikamuuliza about the issue, akaniambia hiyo issue it is like that, na huyu mtoto amekaa nyumbani tangu afungue shule, tangu afanye grade 6 aendelee na masomo. So the mother nilidecide, nikamwambia the mother nataka unisaidia na kutuma shule. Nilitaka tena confirmation. So nikatumana shule, nikapata namba ya shule, nikapigiwa simu. Na nikaongea na class director wa shule. Shule zilikuwa zinaenda kufunga kwa hiyo wiki. Director wakati nilimwongelesha, akaniambia tunataka more than 10,000 ndio huyo mtoto tunaweza peana vitu zake. Because niliongelesha director nikamwambia huyu mtoto ni aunti yangu, na yeye kukosa kwenda shule hizi vitu ndio zinazuia hata. Tunaweza sema ni hizo. Because maybe kama sio hivyo apate hiyo nini yake yenye alifanyia mtihani, ndio akaenda kwa shule nyingine wajua alifanya grade 6. Hiyo namba. Sasa haiwezi ingia shule. Tunaweza saidiana ni kulipe pesa kidogo kidogo, alafu wewe release hizo vitu mtoto aingie shule. Alienda hapa akaniambia itakuwa ni ngumu, nataka pesa zote. Nikamwambia niko na 3,000, naweza kutumia 3,000 out of 10,000 na kitu nasema ibaki 3,000 nini 7,000 nitalipa in bits, naweza lipa mara 3 kwa sababu na hali yenye ilikuwa. Na upeane nini hata mimi mwenyewe nitakomiti. Alikataa, akasema ananitolea nilipe yenye iko hata kama ni 8,000 nilipe yote. So nilikaenda kwa mamake, ikabidi niongea na yeye kumficha. Mwalimu wa nimeconfirm huko, nilitumia njia tofauti ndio nipate information ya ukweli. Akasema mwalimu wake pesa kidogo alitaka 500 ama 1,000. Wewe nipatie between 500 to 1,000 nitaenda kutoa hizo vitu. So nikafika mahali nikapata ni mtoto naye anakataa aende tena Nairobi. Na mamake kulingana na communication zake yeye alitaka kwenda na mtoto. So hizo ndio sababu zenye nilipata mtoto angeendelea kwenda shule. So mimi kama yeye my niece niliona niko na familia na niko na watoto wengine wenye wanasaidia kwa kusoma. Niko na watoto nakaa naye kwa nyumba yangu na mtoto dadangu pia. Nikasema kuachilia huyu mtoto na mtoto mwenyewe ndiye amenikujia, maisha yangu ni kusoma. Na bila mtoto amenikujia lazima nione vile naweza msaidia. Alikuwa analia anataka Ushago hataki Nairobi. Na bila mamaka amemleta hataki kurudi Nairobi. Akaniambia mimi nitakuwa natembelea tu mama. So nikakalisha mama, akajua kwamba mtoto hata hivi anaenda. Ataenda wapi? Atabaki aende shule, lakini hata alikuwa anataka kwenda naye. So the mother alirudi Nairobi. Wakati alikuwa huko nimtumia fare, akaongeza fare kukuja, alirudi Nairobi. Kurudi Nairobi nikakaa kidogo, nikamtafuta ashike simu because karibu 1 week ashike simu. Katafuta mama yake akaniambia alishaenda. Sasa nikashindwa, huyu mtoto wako vitu zake nafasi zipate za kwenda shule, mama yake ashike simu. So ikabidi nitumie neighbor. Nikapigia neighbor simu. Neighbor akaniambia mama yake alishakuja, na bila alishakuja amekaa hapa karibu 1 week, alimniachia watoto, alitoka alienda. Kuna mwanaume alimtumia fare akiwa huko nyumbani. Kitu ilikuwa inamsumbua, alikuwa anaona lazima arudi na wewe ama wewe umpe fare.
Lakini kuna mwanaume amemtumia fare kutoka huko nyumbani, bila amekuja akaniachia watoto, akaenda kwa huyo mwanaume. Huyo mwanaume amesema atamuoa plus na watoto. Amekaa huko 1 full week. Na unajua ameniachia tu watoto, hata hakuna kitu yoyote. Nikimpigia simu yashiki. Sasa since then hatukuwa ongea na yeye. Hakutuka tuna communicate. Sasa huko wakati ilifika mahali akaanza vita na huyo jirani, because jirani aliona ni kama jirani kuna information, sijui alitambua aje, ni kama after kujua jirani alienda kwa shule, neighbor akaongea, nikaongea na mwalimu, obviously alijua ni jirani, akaanza mambo mengi. So one day nikimpigia simu hakuwa anashika, so nikashindwa. Alisema atarudi nyumbani kwetu, kitu ya kwanza ilikuwa arudi hata na watu wengine. Ameenda kwa neighbor, ameniambia alienda kwa mwanaume mwingine. So mimi nikaachana na hiyo, hata sikumtambulisha hiyo. Tumekaa, mtoto shule imefunguka, hii yenye imefungua juzi. Nikashindwa nitafanya aje, because shule imefungua, wamefungua shule na ni 1 month and a half. Sasa huyu mtoto ana makaratasi yoyote yenye nitampeleka kwa shule, na yeye akitaka kurudi shule lazima arudi grade 6, hata ingia 5 sai 7 sai. Hiyo grade 6 alishafanya. So atakuwa anaenda aje? Ni lazima Januari ifika afanya nini? Aingie shule. So hapo ndio penye nilifika mahali kwa sababu ya mama yake. Nikashindwa naweza fanya aje, nikakalisha msichana obviously ako na ile uoga kidogo, because hata ajui kama ako ya aje. So nilifika wakati nikawa nimekuja, because mimi siishi kwangu, naishi penye wanafanya kazi, mara mingi niko Nairobi. Nika-assess mtoto, kwa hiyo muda nilikaa na yeye. Nikaona huyu mtoto yuko sawa. Nikamu-assess kabisa. Hata nikirudi ilikuwa niende kwa shule, nimekuja before mwezi, yaani wakifungua kuna wakati nimekuja. Nilikuwa nakuja kwa sababu niende kwa shule, kwa sababu kukaa na mwanafunzi hata kama kuna hizo makaratasi, at least niende kwa shule, niombe huko nafasi, afanye akisoma kushinda abaki kwa alafu Januari ikifika vitu zao tushughulike na. So I went up, nikapigia mamake simu. Nikamwambia ninaomba kama unaweza nishughulikia vitu za sasa huyu mtoto aende shule. Muda kidogo, sikumaliza siku mingi, huyo mwalimu wa shule akanipigia. Akaniambia pesa yenye ilikuwa mlipe, hujawahi tafuta hiyo pesa. Siwezi peana vitu za Michelle. Na kama ni Michelle, weka kwa gari arudi hapa, kama unajua haendi shule. Weka kwa gari arudi hapa. Sasa mimi nikamuuliza, tangu Januari mpaka saa hii huyu mtoto hajaenda shule. Sasa saa hii ndo nitaweka kwa gari akuje huku, utamsaidia nini? Nimekwambilianga kwa hizo vitu. Nimekuomba nikulipa kidogo kidogo mpaka umenikataza. What I did, niliandikia huyo madam message. Nikamwambia I can see you are the one umesupport maisha ya huyu mtoto kutoso. Because ungekuwa wewe ni mzazi mwalimu mzuri, ungekubali offer yenye nilikwambia, singepata pesa mara moja. So msichana mamaka akasema, the nini alisema anaweza hata shughulika, lakini anataka Michelle. Wakaanza wanataka arudi Nairobi. Nikamwambia sitampatia, because kulingana na life yake siwezi. So hata alipigia msichana simu, msichana akaniambia mimi shughulika na watoto wengine, mimi sikuji Nairobi, wacha mimi nishughulika na huko. Bila imefika wakati nikiwa nimekaa na huyo msichana. Ulikuwa umeniambia ulimkalisha ukaongea na yeye after kumuassess. Mlizungumza mazungumzo ya aina gani? Unajua huyu mtoto angali mtoto mdogo. Nilisuspect kulingana na behaviors zake, na nikaona bila alikuja sio bila ako. Unajua mimi ni mzazi. Mimi ni mtu niko na watoto, ninaelewa zile signs mtu akiwa na mimba. So nilifika mahali nikaipata hii miezi 2 nimekaa na huyo msichana. Niko na watoto, niko nao kwa nyumba. Niko na watoto, hata mtoto wa dada yangu, na niko na msichana hapo pia. Kila mara huwa ananunua pads na wapea. Sasa nikafika mahali nilimkalisha, nikamwambia ukiona uko na kitu yote unahitaji, ni hapa ama siko hapa, chukua simu ya nyumba unipigie kitu yote unahitaji. So nikaita hao wasichana wengine. Nikamwambia unaona, by the time huyu mtoto ni mgeni hajawazoea, maybe akiwa na attend mkwe free na yeye anaweza okopa kuniambia anataka kitu fulani. Mkwe na yeye free mwe mnaniambia. So answer ilikuwa ni kwamba tangu akuje tumemuuliza mpaka siku nyingine akasema
anaenda period, kwenda kuangalia anatumia hizi parts na hajaitumia. So hata hao wakakuja wakaniambia zile signs. Sasa hayuko, tunaona ni kama hayuko sawa. Hapo ndio penye hata mimi nilichunguza nikaona hayuko sawa. Nilienda nikapima yeye sasa. Nikaamua kwenda kupima na nikapata ako pregnant. Na the way tulicommunicate na yeye, hata yeye ni mtoto mwenye ajui, because yeye anafikiria tu ni mtu mwenye anaweza kuwa ni kitu ya kawaida, kwa sababu ni kama hiyo kulingana na akili yake atarajii kuna kitu fulani. So ndio akaanza kunieleza alikuwa kwa kijana, na hata hiyo story tulikuwa tunaongea na mamake, alikuwa tulishakaa amejua. Alikuwa ananidanganya, alipotea msichana, aliniambia alikuwa ameenda kwa kijana. Alienda kwa vijana wawili different. Na nilipouliza mama naye akaanza hakukuwa hata amenini, alikuwa vitu kama hizo. So msichana akaniambia alienda huko akaishi wiki 2, huko kwingine akaishi 1 week. So nika decide kuchukua msichana, tukakaa chini, nikamuongelesha kwa njia mzuri. Akaniambia mimi auntie, sijui kutoroka kwangu ilikuwa mwezi wa 5. Ilikuwa mwezi wa 5 na penye nilikaa wiki 2. Nikaenda tena kwingine nikakaa wiki 1. Akaniambia nilikuwa kwa hiyo kijana. Akaniambia na majina na akaniambia alikuwa anakaa kwa hiyo kijana na kwa sababu ya maisha. Nilimuulizia. Akaniambia kama mamake anaweza fika mahali anatoka. Sometimes yeye haendi shule. Akimuuliza mama naenda shule, ananiambia next term na haendi. Next term na haendi. Na tena mama si mtu ule mwenye utafikiria, si ati saa zingine hata akipata pesa hata tushughulikia. Hata mimi naonanga hata anaweza pata pesa, nakwambia next utaenda, hata nipeleka. Kuna marafiki wenye anasema pastor, sijui auntie nani, amekuwa akifika mahali hata ananipeana huko. Nakaa huko kidogo tena narudi, hawanisaidii. Sasa mimi nitaenda Nairobi kufanya nini? Auntie, niko na shida, ninaomba kusoma. Ninaomba kusoma. Maono yangu ya achievement kwa life ilikuwa nikuwe mwanajeshi. Sasa hiyo kitu inanisumbua. Sasa hata alistuka. Akaniambia, akaniuliza na kama niko hivyo auntie nitaenda shule kweli? Nikamwambia utatulia, time ikifika ukishamalizana hivyo utaenda shule. Na nikamwambia mimi kama mimi binafsi kuzaa nilimuadvise. Si watu ukizaa hautaendelea kusoma. Nikampatia mfano wa auntie yangu mwingine ako kwa hii familia. I am the one nilifuatilia akazaa na akarudi kusoma. Nikampatia hiyo mfano. Nikamwambia wewe utazaa, ukishazaa utasoma masomo yako na itaisha. Sasa hapo nikaona ameanza, lakini hiyo kitu hata angeanguka ili mpatia stress. So anafika mahali mpaka niko na mimba. Ndio hapo sasa akafunguka akaniambia auntie, last month yangu ilikuwa mwezi wa 5. So ukihesabu kutoka mwezi wa 5 mpaka saa hii, si ni mwezi sasa ya 4. Kutoka alianza kuhesabu mwezi wa 6. Hii ni mwezi wa 4. So hiyo ndio information yenye nilikuwa nayo, ndipo nilipofika mahali nikashindwa. Unaweza kuwa unakaa maisha ya mtu akiwa na mtoto wake, sometimes unaweza kuwa kwa hiyo kufurutana kwangu na yeye si kufurahia. Nilifika mahali nikasema ni mtoto ni wake, because alifika mahali akaanza kutumia message. After kuminvolve mtoto wake ni ako pregnant. Akaniambia kwa message yeye si mjinga, tena rude. Mtoto wake atoke Nairobi kama yuko na mimba. So I asked her, huyu mtoto amekuja kwangu nimekaa naye 2 months. Na mimba inaelekea 4 months. So hiyo 4 months alipata mtoto amepata akiwa huko kwako. Na hawa vijana wote wenye amekuwa kideal nao, you are the one who knows. Mpaka kuna report, kuna huyo neighbor ndiye alienda kuripoti kwa polisi. Anajua polisi bila report issue mtoto akimtoa kwa kijana. In fact walienda kumtoa kwa kijana. Na tangu amtoa kwa kijana, yeye ako tu. Walimtoa kama shule ya term 2 na hajaenda shule. So the mother amekuwa akinitumia message, uko na watoto wako, wachana na mtoto wangu, weka Michelle aende na kuja Nairobi. Nikifika mahali namwambia sasa wewe ndio nitadili na wewe, because it is like unaona kurui life ya huyu mtoto. Ungejua maisha imekuwa ngumu kwako wakati nimekufatanga, nataka at least watu familia tungeingilia hata kama unakaa na mtoto. Mimi ukiwa na huyo mtoto si nika support. Sasa unafikiria kama nis wako angerudi Nairobi ni nini kingefanyika? Huyu mtoto sidhani kama angesoma, angeenda kuoleka kwa hii miaka yake kidogo.
because hiyo ndio maisha alikuwa amefanya na walimtoa kwa mwanaume, na ndio sasa hapa huyu mama akaamua kunitafuta mama yake. Sasa you can imagine huyu kijana ako Nairobi na life yenye wanakaa huko, alafu hao vijana wote wako huko. Next ingekuwa hata akirudi Nairobi maybe imefika mahali inafaa arudi shule, already asha minds zake na akili yake isha adapt kwa mambo ya Nairobi, na kijana ako Nairobi. Still angefika mahali aone kulingana na ile life acha tu mimi niolewe. Umesema ako how old? Ako 13 years. So ndio anaingia teenagehood. Lakini ako na ndoto ya kusoma, yani angekuwa na mzazi anamshikilia, angekuwa shule, yani angeendelea na masomo, sio? Yeah, angeendelea na masomo because the first time nilimmeet akiwa mkubwa hivyo, mazungumzo yake na maono yake ilikuwa ni na ukimwona hata nikiwa naye kwangu kila mara utampata na vitabu. You can imagine amekaa mwaka mzima aendi shule, lakini kila mara ukitoka ukimpata amekaa, atakuwa amekaa na vitabu, anasoma vitabu. Kwangu kuna shelf penye kuna vitabu. Unaweza kuna watoto kwa nyumba yangu wamesoma, wamemaliza grade 6 wanaendelea. Utampata ameenda huko amechukua hizo vitabu anasoma. Sasa unaona hata mimi mwenyewe binafsi ni kitu nimeconfirm because mtoto mwenye apendi kusoma na amekaa 1 full year almost, si ndio? Atatukumbuka hata mambo na vitabu kweli. Lakini ya kila mara ukimpata kama amekaa mahali ni vitabu. Na hiyo ndio yenye hata mimi nikaconfirm because na mimi niko nakaa kwa nyumba nakaa na vitabu, alafu nichukue kwa hivi vitabu vingine nianze sasa mimi ni kwa mwanafunzi hao watoto wengine. Mimi ni mwanafunzi wao hao watoto wengine. So hiyo ndio issue yenye iko. Yeye ni mwanafunzi, ni mtoto mwenye anapenda masomo sana sana. Hata after kukundua ako na mimba, hiyo kitu alistuka, alijua yangu imeisha, sitaenda shule. Na nikamwambia utazaa na utaenda shule na nitakusomesha. Akasema maono yangu ilikuwa nikue mtu wa mwanajeshi. Ungetaka future yake ikuwe namna gani, na utaulizaje hiyo shule ambayo iko na karatasi zake, na watazamaji wetu msaidiane nayo kivipi? Mimi kitu ningeomba kulingana na mimi niliona kama kuna confusion katikati yangu na mwenye shule, because kuna njia nilitumia kwa communication, nikaongelesha mpaka na director kama anaweza release vitu za huyo msichana, at least mimi on my side nimpeleke shule. So what I did, kuna communication ya education penye nilikuwa nimepiga simu, nikawa nimeambiwa nikuja mpaka kwa ofisi zao, wakaniambia penye ziko niende washughulikie kama wanaweza access vitu zake, alafu wanipe, alafu huyo mtoto nimpeleke shule. So by the time tulicommunicate niende huko, wakanipatia appointment, na ikawa hiyo appointment mimi nilikuwa niko mbali. So ndio nikafika mahali nikangoja nitaenda because mtoto angali at the moment ataingia shule January. So mimi ningeambia tu huyo mwenye shule, yeye ni mzazi na yeye ni mwalimu pia. Mwalimu ni mtu mwenye anafunza watoto na anataka watoto wa achieve kwa maisha yake. Kama yeye anaweza fikiria kwa roho yake, because nilimuapproach kama naweza mlipata pesa kidogo, because of hali singetoa pesa yote mara moja, because of hata ajui kulingana na hali yangu. Nimlipe mara 3, nilikuwa nimtumia pesa nilipe akakataa. Although nilitumia neighbor because nilikuwa najaribu mama yake kuna vitu alikuwa ananificha, at least nijue information ya bila nasaidia mtoto. Sasa Rosemary, you have rescued your niece from a very early marriage. What do you want to do with her now that she's under your care? The mother is not there. How are you working with her through these tough times and journey? Kulingana na mimi nikiwa na my husband, not me alone. Nia yetu ilikuwa ya kwamba huyu mtoto asome. Mimi niko na shida kwa familia yetu. Ninapendelea sana nikiona mtoto msichana anafanya nini? Anainuka, anasoma. Because mimi unaona life yenye nimelelewa ndani ilikuwa ni life tough yenye singapata, nilitamani hata mtu kunisomesha. Sikumaliza form 4, you understand? Because of life. Sasa because of life ya my parents. Lakini hata ukiangalia kwa relative hakuna mtu alijitolea. Sasa mimi kama Rosemary nilifika mahali nikaamua ya kwamba mtoto yoyote msichana kwa familia yetu
ni lazima ni make sure amesoma. Hata niko na mtoto wa dada yangu anafanya form 4 this year, because mtoto msichana anapokuwa mzigo, unaona, unasema I wish ningesomeshwa. I wish mimi ningeenda kwa shule. Vitu fulani zinaweza kupita because of unafika mahali unasema mimi sikusoma. I wish ningefika mahali fulani, maybe nafasi fulani ingenipita. So kwangu kulingana na mapendeleo yangu nilikuwa naona ya kwamba huyu mtoto asome. Hata nikifika mahali nione sioni kama naweza lemewa. Hata nikilemewa Kenya wataona, kwa sababu sidhani kama naweza fika mahali akuwa kwa mikono yangu na akosa kusoma. Mahali popote penye nitajaribu nita make sure amefanya nini? Amesoma. Na hiyo ndio jambo ya huyu mtoto anataka kusoma. Na ndio kwa sababu niliamua nikakataza mama yake mtoto arudi Nairobi. I know you talk to her, huwa mnaongea, and don't stop, but I think she also needs some professional counseling. I'm not saying or disqualifying your words with her, lakini ni wakati mwingine ni vizuri kukuwe na mtu wa nje ambaye anaweza kuzungumza na yeye ndio asi lose hope, because the circumstances ndizo zimefanya akafikia pahali pale. Do you have such plans kwamba now she needs some rehabilitation? Yeah. Because of sometimes anafika mahali anakuwa na stress, because hakuwa anatarajia anaweza kuwa na mimba, kwa sababu ya situation alikuwa nayo ndio ilifanya. Because she told me, nilitoka huyu kijana mwenye nilianza naye nikampata hapo nje anapita kwa keti yetu, na alikuwa ananiona sometimes naenda kukaa nje, sometimes nikienda na mama ameniacha na hata sina hata kitu niombe neighbors. Na the mother, ukifika mahali ni kuna jambo nitamwambia. Ukifika mahali kuna jambo nitamwambia, because you see mtoto, life ya mtoto ni ya maana. Wacha kuangalia life yake hatujiwezi. Because sisi hapo ukiangalia kulingana na family, si hata ni mimi peke yangu. Kwa nyumba yetu tumezaliwa watoto 9. Kuna mwenye hakuna vile huyu mtoto atakuja kwa familia yetu, utapata mwingine amejitokezea anasema wacha ni support school fees. Mwingine atajitokezea wacha ni support. Na ikifika mahali kama uko na mtoto wako umezaa, na pengine unaona kwa familia fulani kuna familia inakufuatilia kwa sababu ya huyu mtoto, na unaona ya kwamba amekushinda kwa sababu ya life ni kawaida. Mtu anaweza fika mahali maisha ichange. Inform familia ya kina huyu mtoto. At least kuna kwanga na 1 2 3 mtu mmoja wawili mwenye mnaweza communicate, si ndio? Hata kusupport hata ukiona huyo mtoto si lazima hata uone. Lakini sasa unaona sisi kama wazazi tunaonaga mtoto wangu ataninyang'anya. At the same time tuangaliangu huyu mtoto maisha yake ya future life. Sasa huyu mtoto, let me ask you, huyu mtoto akisha grow, hata amesoma amefika mahali, kwao ni wapi? Lazima mama yake ni nani? Si lazima anapaka akijua mama yangu ni mtu fulani, baba yangu ni mtu fulani, si ndio? Lakini huwezi sema na kuamilia mtoto akae tu hata kama anapitia life mbaya. Mimi mwenyewe sijiwezi, kwa sababu akienda kwa hakuna kitu yenye, hakuna kitu mbaya yenye, kitu fulani yenye itafanya huyo mtoto. Life ya mtoto kwa achieve ni kitu ya maana. Life ya mtoto kwa achieve ni kitu ya maana, because future yake ni heri ukiona kuna mahali anaweza umeshindwa communicate. Maybe watu wa kwao, hata kama ulienda kwa ndoa nyingine, mtu atajitokezea mmoja ata support. Ulisema tukianzia kwamba ulikuwa na hamu sana mtoto awe karibu nanyi kama familia. So whatever happened mpaka akaenda Nairobi na circumstances zikampata, do you feel like ulifailiwa or you are failed by the mother? Na feel alinifail because in fact kwa hii familia I'm the first person nilifuatilia yeye kama bibi ya ndugu yangu. Wakati hata alienda nimekuwa nikiwa pamoja na yeye, because hata mtoto akizaliwa ni mimi nilinunua 1 2 3. Unaona kwa familia haimaanishi kama umeolewa kwa mtu na ajiwezi ni huyo tu mtu utaangalia. Familia iko familia iko haiwezi kuwa na issue, haiwezi kuwa na mtoto amekosa school fees, sisi tukose tuangalie, inafaa ikuwe ndugu yetu, hata kama ndugu yangu ajiwezi, lakini ni ndugu yangu. Lakini huyo masomo tulikuwa namsaidia mpaka bila amaliza kusoma. So mama yake mimi na feel alinifail because wakati nilienda kwao mara ngapi 2 nikitafuta at least nijue mtoto, singechukua mtoto ni wake. Hata sasa hivi leo yako akienda shule ama pengine aingie shule, akifika mahali akifunga shule anataka kwenda kutembelea mama kama mama akalau tukuja kumtembelea, unaona. Lakini mimi na feel ni kwamba
yeye ndiye amemeki mambo yote kufika penye iko. Because first anaweza sema hakuna mtu alitafuta na wawezi tafuta hata mtoto. Mimi personal nilitafuta huyu mtoto mpaka ujombani. Nimeenda huko mara 2, lakini ya mwisho alinionya. Sasa mtu akisha kuonya, amengoja mambo imekuwa mbaya hivi ndio ananiita. Na after tena kuniita, tena narudi kulingana na mtoto ndio akafunguka akaniambia yale yenye ambayo amepitia. Mpaka mtoto ananiambia unaweza pata auntie, hata kitambo mimi nikuwe na mimba. Unapata, by the way we went there. Ni maisha tu ni kawaida, si ati ni mambo na nini. Maisha ni kawaida, si ndio? Room ni ile moja, huyu mtoto ni mkubwa. Yeye analala hapa na yeye analala hapa na si na unajua hao watoto akikuwa hivi. Huyu mtoto ameniambia yeye akiwa mkubwa hivi bila shida imetokea hivi. Na amemwambia unajua huyu mwanaume si wako, si babako. Ngoja kidogo, unasema nyumba ni single room. Single room Then penye don't worry, this is a family channel. Penye watoto wanalala, in fact hata si kama tumekaa hivi, watoto ndio hao. Unaona? Kama tumekaa hivi hapa ni nini watoto ndio hao. Nini kimattress ndio hiyo. Hiyo mattress ni kale kadogo, Kenya wakiweka kubwa itafika huku. You can imagine hii kiti penye tumekaa tunaona hapo. So nilijiuliza mpaka nikakuja nikauliza mtoto baadaye. Mwanalanga tu kwa hiyo nyumba wote hata kama baba amekuja. Ule baba mwenye atakuwa amekuja. Because mtoto mlalamishi yake ilikuwa mama ataleta huyu. Siku nyingine itakuwa ni huyu. The other day itakuwa ni huyu. So inabidi sasa hiyo kiti namchanganya ama atoke aende atamaliza huko wiki moja ndio arudi. Alipiga simu na wakati akasema anahitaji na ni urgent mtoto ako mgonjwa na vitu zenye ana act ni vitu mbaya. So nikamuuliza nini akiwa amekaa saa zile anatulia kidogo anajikuta na act kama mtu mwenye ako kwa ndoa yani anafanya sex. So nikamuuliza why? Akasema ni haja kwa mishale hiyo kitu imemsumbua muda mrefu kwa sababu aliniambia imemsumbua muda mrefu lakini ameona ndio imepanda. So when I went there nilienda kwa lengo kubwa ya hiyo magonjwa. Kwa sababu aliniambia pengine ni huko kwenyu ama pengine kuna nini mtoto amefanywa. Nikamwambia kwetu numekana mtoto kutoka kwa mtoto mpaka saa hii. So hatu communicate na hakuna kitu yoyote itaanza aje. So when we went there tukaingia kwa hiyo nyumba kulingana vile kuko. First of all tukawaombea. Wakati wa kuwaombea tukatoka hapo. Kutoka hapo tulipata room ikiwa ni room hiyo moja. Na akasema huyu mtoto hakuna siku analala usiku. By the time mtoto atafunga macho hivi ataanza kuact kama ako kwa sex. Tena juu, tena ile anatamuka, tena tu vile watu wana act wakiwa kwa sex. So hiyo kitu ilileta issue kabisa. Wakati nimechukua huyu mtoto nikuja naye kwangu hajai act mambo na sex. Which means ndio hapa mahali nilianza kujiuliza wakati yako na hiyo room moja na wakati yeye bwana yake ama baba ako ndani ya hiyo nyumba ni karibu huyu mtoto wanafanya nini? Because tangu hiyo siku hajawahi kuwa hivyo kwangu. Sasa by the time anatoka saa zingine mimi kwangu nilijijazia maybe anaenda kazi. Lakini sasa after neighbor kuniambia bila hata alikuja na watoto akaenda wiki 2 karibu wiki moja ndio nikakundua hapa akaniambia hivyo ndio kuna kuanga. And you can see msichana ninajua ni muongo because hii time tulikuwa naongea arudi amesema anarudi kwetu. Alituambia watoto wengine hajui kwao. Akatambia watoto wengine waliachana na huyo mwanaume the last 4 years. Akaniambia hajui kwao alienda kwao usiku na kati ni ujalua huko hakuwa irudi huko. Sasa hawezi kumbuka njia na juu huko. But kukuja kupata baadaye baba yao watoto hata anakujanga. Hata juzi kama huyu ametoka alikuja akafika mahali akakorofishana akamtupia mpaka vitu nje. So unaona hiyo information. So nilipata kama ni mtu mwenye yuko straightforward. Haizi niambia ukweli wake. Na hiyo ukweli unajua ni mtu kukwambia si ati na mhukumu mbona asiniambie ukweli. Lakini kwangu si mtu mwenye ako na ile ukweli. That's why mimi niliweka hiyo mikakati nikakuwa siwezi toa huyu mtoto because kitu ya kwanza huyu mtoto amepata mimba akiwa Nairobi. Kitu ya pili hao vijana wawili wako Nairobi. Kitu ya tatu hiyo life kulingana na situation vile iko hata akienda kusoma itamuaffect atamaliza shule ataenda ataamua. Ujumbe wako kwa your sister-in-law ni gani? Ujumbe wangu kwa sister-in-law nitamwambia ya kwamba life
sisi wa mama lazima tujikaze, na nashukuru sana amejikaza mpaka akalinda huyo mtoto penye amefika. Nitamwambia tu ya kwamba akwe ule mwanamke wa kukua na ile ya kujua ya kwamba wakati mtu unatoka ukitafuta, unatafuta kwa sababu ya watoto. Na ukiona kama hata hao watoto wengine nyako nao wanaweza kuwa kuna wakati inawashinda, si ati ukitoka mahali kuna ile enemy uhusiano yenye utasema kuna mpaka, ukiwa na mtoto umezaa mahali ahusishe wenye familia, because akiwahusisha haitatokezea tena kama hii. Unaona, life inakuwa mtu atajitokezea hata kwa familia amsaidie. Mtu atajitokezea kuna nini hii nini ya wenye wanasomesha watoto pesa ya CDF hata. Unaona? Ukijitokeza hata hii mambo ifike mpaka kwa chief ama kwa assistant chief, unapata mtu hawezi acha mtoto asiendelee na masomo. Na tena yeye wakati kama sisi wa mama tukiwa na watoto, kuna ile heshima. You see? Maybe mtoto bila alikuwa anaona huyu na akaona hata hii biashara hata mimi naweza, kwa sababu siendi shule. I can even kwa sababu naona alikuwa kwa watu wawili tofauti, you see? Hakuwa kwa mtu mmoja. Alafu tena kuna ule mtoto kama amekosa, kuna we mama, kuna ile advice. Na hiyo advice ukipea mtoto, lazima ujiangalie hizo ni tabia zenye unataka mtoto aache na wewe unafanya. Lazima wewe mwenyewe kitu ya kwanza ujiheshimu. Si ni hivyo? Kweli sisi wanawake kunakuwa na challenge. Sasa zingine unapata wanaume wametupatia mimba ama wametuoa, wanaanza kutusumbua. Lakini lazima mama ajikakamue. Because hata hayo yote sisi tumepitia, lakini hatujapitia kwa hii. Ukiamua unaamuanga ni siku moja. Na ukishaamua ni hiyo siku moja, unaamua nimeamua hii siku na nitakaa kwa ndoa milele. Lakini sasa tunaona kwa sababu ya kuchunga watoto wetu kutokana kwa hizo mwenendo. Because sometimes inakuwa ni ngumu. Akipata hata kama watoto wako nao, hata sisi kwetu hatuko na shida, but hao watoto wako nao akipata time asiwaweka kwa nyumba, kwa sababu hata ninajua hao watoto hawajafanya nini ya hii term, hawajamaliza. So mimi kitu naweza mwambia tu asikalishe watoto kwa nyumba, ni heri aulize hata yani ajitokezee, hata akienda hata kuna shule za public. Pia nilipata hivyo. Huyu mtoto alikuwa anasoma kwa shule yenye si public. You can imagine. Na kuna hii watoto wengine nilikuwa napata information kutoka kwa huyu, ilikuwa ni shule yenye si public. Huyu mwenye alikuwa amelia nini za huyu, alikuwa amelia kwa sababu ya pesa ya wale watoto wengine plus ya huyu. Sasa unaona sisi kama mama kuna maisha mengine hatuwezi kuforce alafu naweka watoto kwa nyumba. Kuna shule za serikali, majukumu ya shule ya serikali ni yani si kama hii private school. I don't think kama huyu mtoto angekuwa anasoma kwa shule ya serikali kungekuwa wangemnyima vitu zake. Ujumbe wako kwa your niece Michelle ni gani? Ujumbe wangu kwa my niece ni kwamba ninamwambia tu hiyo hali yenye amepitia mpaka penye amefika ni kwa vile sisi kama familia penye amezaliwa hatukuwa tunajua. Tungejua because kulingana na maongezi yake aliniambia hata kuna wakati angekuwa sasa alishamaliza akata grade 8. Kuna wakati tena alikaa nyumbani muda mrefu, lakini haikuwa muda mrefu kama hii. Ujumbe wangu nitamwambia kwamba yeye achukue hali kulingana vile iko, asione vile ako na mimba, haizi soma. Atasoma na atamaliza, in fact atasoma na atamaliza na ataachieve nini yake, yenye maono yake yenye alikuwa ako nayo. Na akuwe mtu wa bidii kwa upande wa masomo, because nowadays hata usione tu kwa sababu huyo hakusoma na maisha inaendelea. Life ya masomo asome bila ilikuwa hivyo, naelewa hali situation alikuwa nayo ndio ilifanya akuwa hivyo. Na najua kwamba atasoma. Nitamwambia tu yeye akuwe mtu mtulivu, akifika mahali akizaa mtoto, atazaa mtoto na arudi shule. Maybe side ya mtoto hiyo ndio yenye nitaomba side ya nini ikifika hapo. Because unajua sasa itakuwa ni mizigo ngapi? 2. Mtoto plus tena mama. Na huyu mama anataka kufanya nini? Kusoma. You can imagine hapo. Lakini mimi msichana saidia ya masomo sina shida. Azae mtoto kwa mikono yangu. Mtoto ni baraka. Ni lazima azae huyo mtoto, na akimaliza kuzaa mtoto, hata in fact ikifika January kama hajazaa mimi nitamweka shule. Kwa vile hii ilikuwa ni tamu ile inaisha. Nitamweka shule aendelee na shule. Akifika wakati wa kujifungua atajifungua na tena arudi wapi? Aendelee na masomo, asikuwe na aibu. Unampenda? Sana.
You can imagine, umesikia vile nimesema nilikuwa namtafuta. Nilikuwa namtafuta nafika mpaka kwa kina mama nikimtafuta. You can imagine nimetoka na Nairobi nimekuja nikiwa na mama yake. You can imagine yeye mwenyewe siri zake ameambia mimi. It is just because of love. Yeah. Thank you so much, Rosemary, because of what you've done in her life. You have rescued her from a very not so nice, but a dangerous position and very risky circumstances. We appreciate you from Tuko family, and we wish you the very best. Would you be willing to give out your contact? Yeah, nitakuwa willing kupeana my contact. It is because of kuna mwenye pengine ako kwa hii situation, maybe ako na mtoto nyumbani, maybe kuna mahali uko na mwanafunzi kwa nyumba ako kwa hali kama hii. Kuna wazazi wenzangu uko nje. Before nipeane contact nitawaambia kwamba mtoto anapokutana na makosa kama hii ya kupata mimba akiwa mdogo, usiende kutoa watoto mimba. Wacha mtoto azae na aendelee kusoma. Because at the end of the day, haikuangi inazuia mtoto kuendelea na maisha. So nawaomba tu wenye wako huko nje, kama uko na mtoto mwenye amepitia katika hiyo hali, ambia huyo mtoto, hata mimi namwambia, hata wewe namwambia umfikishie ujumbe, akwe mtoto wa kujikaza na ajue kwamba masomo itaendelea, hata kosa kuendelea na masomo yake. Na pia nitasema ya kwamba niambie Tuko asante kwa kuchukua wakati wenu, because hiyo jambo iliniuma, because of huyu mtoto ni wa miaka 13. Nilikuwa najiuliza mtoto alee mtoto. Hiyo kitu imeniuma. Sasa nikafika mahali because of mimi mzazi nikajua kwamba kulingana na hali yenye alikuwa nayo, hiyo itapita, atazaa mtoto na aendelee na shule. Pia jambo langu lingine before nipeane namba, nitaambia mama yake kitu mmoja yenye sitasahau. Kutuma message na useme wacha mtoto azae, babaka alee mtoto na mtoto arudi shule. It is like ni kitu yenye uchukuli kwa serious. Ni kitu yenye uoni na ujali maisha ya mtoto. Kama wewe umekaa na hiyo muda yote, 1 full year. Alafu baka amepata ujauzito akiwa na mkono yako. Na unaficha still, alafu unasema wacha azae, baba atalinda. It is like hauchukulii hata ustuki kwa kwamba huyu mtoto ni mtoto mwenye maisha yake, nitakana ikue juu ya masomo kushinda ile yangu. Nitakwambia tu Faith, anyway, nilikuwa nimechoka kwa roho yangu, lakini nimekusamea because ni hali ya life na ni hali ya familia. Na mimi kama wewe semeji yangu, ningali nakupenda, sina shida, ni hali ya life, naelewa life. Na hata mtoto wako uko free kukuja kumtembelea, uko free kupiga simu, uko free wakati mtoto amefunga shule umuone ukuje umtembelee. Na hata Nairobi, as long as nijua ako sawa, ni mtoto ni wako. But lengo langu ni kwamba nataka mtoto achieve maisha yake. So nitapeana namba yangu ya simu, ni 0746 877 685. 0746 877 685. Ninapopeana hiyo namba napeana kwa sababu ya kitu moja. Sijapeana namba kwa sababu ninaongea because kuna shida. Namba yangu nimepeana kwa sababu kuna mwenye anaweza kuwa ameguzwa na hii story, afika mahali anataka at least hata ile ajue ni hali gani mtoto anapitia. Again, nikifika mahali mnajua kwamba huyu mtoto kulingana bila ako na mimba ya miezi 4, saa hii inaelekea 4, maybe next year mwezi wa 2 ama wa 3 atakuwa amezaa. Sasa unaona hapo kuna mtoto, sasa watoto wote wawili, mtoto amepata mimba, amezaa mtoto na yeye mwenyewe ni mtoto. So unaona kuna hiyo majukumu. So popote penye kuna mtu ataona ya kwamba, kwa sababu hata kulingana na situation yako ndani, popote penye kuna mtu ataona ya kwamba wakati mtoto hiyo wakati atakuwa anaweza communicate au julia hata mtoto hali, nipatie msichana wa minicarriage, anaweza pika simu hata saa hii nichukue simu nipatie msichana wa minicarriage. Unaona, si inakuwa ni mambo mengine because mtoto amezaa mtoto na mtoto tena ako na mahitaji. Hapo ndio penye nitataka at least kama kutakuwa na ile support. Thank you very much, Rosemary, for your time.
and sharing your story and the circumstances that your family is in. And we hope we wish her the very best. And we wish you also the very best. Thank you so much for your time. Sasa mama, unaitwa nani? Michelle. Michelle, nitakuuliza maswali 2-3. Na kwanza kabisa nikwambie hatuko hapa kukujudge, ni circumstances zile umejipata. So anyway, tumeelezwa na auntie, so I will ask you some few questions. Shule uliachia wapi? Grade 6. Ungetaka kuendelea na masomo? Nataka kuendelea. Alafu ukimaliza ukuwe nani? Mwanajeshi. Kama si auntie, vile uliongea na auntie ukamwambia hutaki kurudi Nairobi, sasa hivi kama ungerudi Nairobi ungekuwa wapi? Kwa nyumba. Ati kwa nini haukuwa unasoma ama kwa nini masomo ilikatikia grade 6? Sababu hiyo wakati mama hakukuwa na pesa, nilikuwa namforce niende shule, lakini alikuwa anasema nitaenda hiyo term ingine. Akifanya kazi akipata pesa napata na shughulikia majukumu ingine. Nikimuuliza mama about school, ananiambia tu utaenda shule, unapata sana kaa home. Nimekaa tu home. Sasa uko na watoto wengine nyuma yako, wangapi? 2. Ni brother na sister, sister ama ni brother? Brother. Sasa hivi ukaweza fikiria vile wako Nairobi, unaona kama wako katika hali gani? So nikako katika hali mzuri vile. Unamaanisha nini? Tuelezee zaidi kidogo. Because unaweza wapata mama ameweza kuwa ameachia jirani mwingine awaangalilie na huko ameenda kutafuta. Sasa wakati uliambia auntie ati ulikuwa unaachwa na hawa watoto wenu, ulikuwa unawachwa uangalie kwa njia gani? Hebu tuambie, ulikuwa unafanya vitu gani kwa nyumba? Nilikuwa tunafanya hizi kazi ndogo ndogo za nyumba, kama ni kuosha vyombo, kwa naosha vyombo. Kifika kitu kama saa 8 naosha hao wadogo. Tunakaa tu kwa nyumba kama kawaida, tunasoma. Ulikuwa mnasomea kwa nyumba? Tulikuwa tunasomea kwa nyumba. Sasa ukijifungua ungetaka Wakenya wakusaidie kwa njia gani kupitia auntie? Kusoma tu. Masomo. Tunakutakia kila laheri. Like I said, hatukujudge. Circumstances can be very difficult. Lakini uko na mtu ambaye anakushikilia, anakushika mkono, auntie yako. Msikize na msikizane vile mtasaidiana, na tunakuwish the very best. Siku ingine tukupate pale ukipiga saluti, si ndio? Yes. Kuna jambo ambalo ungetaka kuambia mama? Nilikuwa nataka kumwambia atunze watoto wadogo vizuri, wasiniweke vile mimi walikuwa wananiweka nyumbani. Asante sana Mishi. Pole. Tuko family, that's the circumstances and the situation that this family finds itself in. And you've heard the circumstances under which this early marriage was about to happen. But an auntie came through for her niece and rescued her. How can we walk with them as they journey together? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko from Kakamega County. Until next time, God bless.